first day, we were waiting for a matatu. Second day, third day, I said, wow. Hapo akanipenda, nikawa nampenda, simpendi. Baadaye nikaja nikampenda. Jamboni, kwa majina naitwa Margaret Victor Mbithi. Leo ni siku yangu ya rurasho. Nafurahia sana siku ya leo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu maanake haijakuwa rahisi. Cha pili namshukuru mume wangu Victor maana amejitahidi sana ili kufanikisha siku ya leo. Inshallah nitadumu na nimemzimia kichizi. My name is Victor Mbithi. I'm grateful for this day because it's a very special day to me. My girl, come flip it like a flippagram, flip it like a flippagram. Make your bumper flip like a flippagram, flip it like a flippagram, flip it like a flippagram. You're deaf, y'all, wind up on my body. Victor, nakupenda sana na nitazidi kukupenda. Nitakutunza, nitakuheshimu, nitakuwa mwaminifu kwako na mapenzi moto moto. Hadi kifo kitakapotutenganisha, hata kikitutenganisha nitazidi kukupenda. Angalia! Haya! Achini! Never been the type to be told what to do. I love you, baby, and you will be my only one. I just say, I'm grateful and I'm lucky one to have you. So I love you, baby. Today, today, you become my wifey. Ni humble, ni mtu ana mambo mengi, ni mtu wa kuelewa, ni mtu ana ushirikiano. I chose her because she's just one in a million, if I can say. She has been just a pillar to me and I'm ready to cherish her. Thank you.
tumekaa hadi imefikia wakati ameona ni sasa tuwe pamoja, na siku ni leo ambayo Mungu pia ameipanga tukaweze kuwa pamoja.